is Mambo Mseto. The story ya Triple S inaweza kukutoa machozi kwa sababu amepitia mengi sana. Jela alifungwa kwa sababu alikuwa anacheza na pesa ya Kenya kwa kuzipiga photocopy, akifanya usanii, alikuwa na shoot video akataka kuonyesha na pesa nyingi akazipiga photocopy. Akaishia jela 3 years amekuepo jela. Alikuepo Naro kakahamishwa na Ivasha. Maisha alikuwaje ndani ya jela? Experience yako ilikuwaje? Vitu gani ulijifunza? Okay, kwanza tukitoka cell sasa tukipelekwa sasa the main prison sasa. Wajua hapo bado nini haja kuhitio maisha ya kuhit kwa inaenda kuwaje juu au jai kuaga. Lakini pala sasa unajua ni kama umetoka primary unaenda high school. When in form 1 my friend. Kufika pale kwanza unapewa uniform, unaambiwa toa kila kitu. Nguo zako zote, pesa yuko nazo unaandikisha na simu unawekewa. Alafu unapewa uniform sasa. Yejela. Tunazitanga kunguru kwa sababu ile black and white. Alafu kishapewa unaingia, alafu sasa ndio unaambiwa wodi yako nyotakuwa unalala ndio ile hiyo nyumba. Unapewa in charge wa hapo atakwambia please unalala. Blanketi ni moja. Mattress ni moja inayokuwa chini na mnalala wawili. Na mnalala alternative. Kama kichwa chako kiko huku, kichwa cha huyu mwingine kitakuwa huku. Lazima mubanane tu hapo hivyo tu. Kitanda kidogo, mattress sio kitanda. Mattress inayokuwa chini, ile mattress ile ya high school. Hiyo ndogo hiyo. Utapigiwa miaka yako yote hadi kama itazeeka shauri yako. Activities gani ambazo mlikuwa mnajihusisha nazo? Okay, activities ni mingi kwa sababu pale hivyo kuna wachungaji wenye wanachunga ng'ombe, kuna watu wa welding, kuna watu wa carpentry, kuna watu wa kwenda shamba wa kulima zile mboga tunaletewa tunapika. So ni mingi sana. Wewe ulijihusisha na gani? Okay, mimi yangu pale sasa nilikuja nikachukuliwa nikawa kwa udaktari. Why? Did you qualify? Ulikuwa umesomea udaktari ama interest ulikuwa na? Not really, sikuwa nimesomea, lakini I think about the vetting wenye unafanyaga. Unajua maskari ndo wanachagua, sio nyinyi mnachagua. Na wanachagua huyu is supposed to go there, huyu is supposed to go there. Ukaweko daktari? Nikaweko daktari. Ukasomeshwa? Nikasomeshwa. So ulifunzwa nini na uliweza kupractice nini? Okay, nilifundishwa hiyo udaktari na nikajua 1 2 3 how to handle a patient. Na kama hivyo maybe dressing kama fresh wound ama wound yenye imeshaka sana. Then ku follow up hizo madawa za TB venye inafaa wapewe na venye inafaa watu wa nini, watu wa HIV pia wakae. So nilikuwa nashughulika nao strictly wao hadi sasa na follow up kama wamemaliza dawa, huyo ako phase 1 ama phase 2 ama phase 3. Nisigonganishe. Kama uko phase 1 haifai kupea phase 2. Okay, so ulikuwa trained na hizo vitu zote? Hizo vitu zote, na nilikuwa nasa nafanya. Niseme mimi sikuwa napumzika kwa sababu wali hadi weekends mgonjwa anaweza kuja abruptly. Ulikuwa unalipwa? Hapana, sasa kazi ya jela unalipwa kwa nini? Kwani ulikuja kufanya kazi? Wewe sasa umewekwa pale hivi ukae pale ndani hadi siku yako ime nini? Changamoto ambazo ulipatana nazo jela ni kama gani? Okay, changamoto ni kuwa unajua pale hivyo maisha. Okay, ndio maisha inaweza kuwa vizuri. Kama mimi naweza sema mimi ni kwa official nilikuwa nakula vizuri, ndio singeweza sema nalalamiki tena sikia njama na hisi njama. Lakini mkate uli? Sikuwa nakula. Naweza pata wapi? Ni uji. Hivyo tu. So mimi mwenyewe naweza pata hiyo uji na naweza pata pia nini yangu. Viboko mlikuwa mnachapa? Ah, viboko ziliondolewa. Hasa hapo ndo tulisaidika. Viboko ziliondolewa, sio hazipo. Una mpenzi? Ulikuwa na mke mpenzi? Nilikuwa na fiance bali. Ulikuwa? Sasa alikuvumilia miaka mitatu? Alikuwa anakuja kuniona tu, lakini sasa jua ya Mungu pia ni mengi. So ulikuwa unapewa ruhusa labda ya kwenda naye pembeni kisiri mnakuwa faragha? Hiyo sasa ndairuhusiwi kabisa. Ndio wao umewekwa pale. Yaani pale unaweza pewa chakula, utapata maji ya kuoga, lakini sasa vitu kama hizo ndio wao umenyimwa. Kama okay. Unaweza kula vizuri lakini. So mpenzi wako alikuwa anakuja? Alikuwa anakuja anga like every miaka yote mitatu. Alijaribu miaka yote mitatu. Kwa hivyo namshukuru sana. Okay. So amejitahidi kuweza kujimaintain kwa miaka mitatu akikusubiria. Ya kitu kama okay, let me assume ni hivyo kwa sababu sasa kuingilia kwa sababu bado mko pamoja? Eh. Mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. Na anakupenda. Hiyo sasa sijui yeye anajua lakini wewe unampenda? Mimi nampenda for sure kwa sababu vitu anayofanya. Si kwa hiyo jua mtu yote anazafanya. Kuna msichana anafanya. That's true love. Kama alikuwa anakutembelea jela, that is true love. Triple S. Nashukuru Mungu. Msanii anaitwa Triple S yuko kwenye Mambo Mseto. Ana kazi yake mpya atakuwa anatambulisha na kuzungumza kuhusiana na maisha ya jela. Kuna vitu ambavyo watu wa jela, watu ambao ni wafungwa wanapitia ambavyo labda uko ufahamu, anatufahamisha. Na labda kuna vitu ambavyo unafikiri kwamba vinafaa kurekebishwa utatuambia. Exactly. Unajua ndio kusudi ujumbe uweze kufika. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza sema kwamba ni positive ambao uliweza kufaidi kwa sababu ulikuwa jela? Yeah, yeah. Kwanza ni nyingi sana. Nipatie mfano.
kwa sababu okay pale hivyo nilikuja nikalani kuwa kuna vitu zingine nilikuwa nafanya huku hivi nje ambapo ningepatikana na sheria ningefungwa life singai toka tena nipate second chance nipate saizi so nikakuja nikalani kuna vitu vingi tunapouzanga huku yenye kumbe nafaa turekebishe. Mfano? Okay, mfano kuwa unajua kama hii kupigana unajua tunapendaga hata maybe ya ulevi pia hawezi jua unaweza kuland somewhere unaweza fungwa life kwa sababu ya kupigana. Kwa sababu ya kupigana tu unaweza piga mtu ujisifu kwa nguvu na kumbe ujue hiyo nguvu yako utakujuka maishani gerezani maishani yako tunaona. Kingine ambacho ulijifunza? Ah kingine pia ya kunyeka gundua kuna wale watu wengine pia wenye wanafungwa sio kwa sababu wametenda lakini wamesingiziwa. Lakini kwa sababu koti haiwezi kuwapea ile time ya kujua wenye wamesingiziwa. Ni ngumu kujua. Na kuna wengine wako primitive. Ajui hata kujitetea. Mtu ni mdogo kama kesi ya na hatia. Kama kesi ya defilement. Unapata mtoto ni mdogo hata ajenda shule na ni primitive, unapata anafungwa life eti amefanya kitendo hiko. Wacha nikuulize. Ulikutana na watu hao? Wengi sana. Na sasa kwa sababu mimi kwa hiyo idara ya kuwa kama daktari, mtu anakuja tunakaa naye wawili anipigia story yake, inauma mzazi, inauma. I said. Vitu gani ambavyo nafikiri vingefaa kurekebishwa? Okay, vitu zingefaa kurekebishwa. Nasema tu judiciary kuna vitu vingine ambavyo lazima tuangalie Kenya. Sawa. Sisi sote hatuko perfect. Hiyo lazima watu wajue. Na unapata mnyonge ananyanyaswa kwa sababu hana haki. Hana haki, unaona? So unapata okay, sisi sema kuwa wakili ni wabaya, lakini wakili pia lazima ujue ile ni biashara yako pale. Isaidha anaenda kuwin ama lose. Na definitely akiluza hawezi kurudisha pesa zako. But watu wengi wanaweza kimbilia ajaribu sana ashike wakili ili amnasue kwa mtego.